watu wa Mungu, kwa siku ya leo nakuja na topic hii inayosema kuwa ni neno gani Mbarikiwa Ametenda, neno gani la kustahili kuwa gerezani. Mchungaji Mbarikiwa Ametenda, neno gani la kustahili kufungwa miaka mitatu gerezani. Na napoongea sasa hivi, sasa ni miezi kadhaa yuko gerezani kwa kosa ambalo serikali au watu fulani au kundi fulani kwenye serikali waliomshtaki kuwa amekuwa akiabudu Mungu bila kibali. Nami nakuja kuuliza swali hili hili kwamba Mbarikiwa Ametenda, neno gani la kustahili kufungwa miaka mitatu gerezani, kwa sababu yuko sasa gerezani kwa sababu ya kuabudu Mungu. Kwa maana yuko kule kwa sababu ya chuki ya watu kadhaa ambao wanataka kumuonea kila watakaye, na bila kukosolewa na bila kukemewa, kwa sababu wanajiona kwamba wao wako na mamlaka ya kufanya kila watakalo na hakuna wa kuwazuia. Kwa hiyo yuko gerezani kwa sababu ya walio na mamlaka, walio na uwezo wa kumfanyia yeyote wanachokitaka. Hata hivyo, na mahakimu ambao waliweza kushughulikia kesi ya mchungaji Mbarikiwa, bila shaka pamoja na kutoa hukumu ile, walitoa angalizo kwamba iwe fundisho na kwa wengine, ili hali mchungaji Mbarikiwa alifuatilia vizuri kila taratibu zote za kusajili kanisa, lakini akazuiliwa, akanyimwa kibali cha kuweza kusajili kanisa lake. Kwa sasa tunaendelea kujiuliza maswali mengi kwamba je, ni makanisa mangapi ambayo yanaendelea bila kibali, na je, hukumu ambayo mtu ambaye hajasajili kanisa alitakiwa kupewa, je, ni hukumu ya kufungwa gerezani au ni hukumu walau ya kupewa faini kwa sababu ya mtu mwenyewe aweze kufanyia kazi makosa yake. Lakini ni kwa mara ya kwanza tangu mimi nizaliwe duniani, ni kwa mara ya kwanza nasikia kuwa mchungaji anafungwa gerezani katika nchi, anafungwa gerezani kwa sababu ya kumwabudu Mungu bila kibali. Kwa kweli ni jambo ambalo naendelea kusikitisha sana, lakini tunaendelea na topic yetu kwamba Mbarikiwa Ametenda, neno gani la kustahili kufungwa miaka mitatu gerezani. Ametenda neno gani? Ametenda neno gani? Hapa nataka nifananishe na Mtume Paulo ambaye pia aliweza kuhukumiwa, aliweza kuletwa mbele ya mahakama, aliletwa mbele ya mfalme, aliletwa mbele ya wenye mamlaka. Kabla kwanza sijaenda kwenye somo ambalo nataka kuingia ndani kabisa, ningeomba tusome katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 25 kwa huu mstari wa 25. Hapa mfalme Agripa anasema, lakini mimi niliona kwamba hakutenda neno la kustahili kuuawa. Na yeye mwenyewe alipotaka kuhukumiwa na Kaisari, nilikusudia kumpeleka kwake. Nami katika habari yake sina neno la hakika la kumwandikia Bwana. Kwa hiyo nimemleta hapa mbele yenu, hasa mbele yako wewe mfalme Agripa, ili akiisha kuojiwa nipate neno la kuandika, kwa maana naona ni neno lisilo maana kumpeleka mfungwa bila kuonesha mashtaka yale aliyoshitakiwa. Yesu asifiwe sana. Kwa sisi, kwa ufahamu tulio nao, tunaona kabisa mchungaji Mbarikiwa hana neno lolote la kustahili kufungwa miaka mitatu gerezani. Kwa sisi ambao tumemsikiliza kwa muda mrefu, tunaona mchungaji Mbarikiwa hastahili kukaa gerezani kwa miaka mitatu. Hatuoni neno lolote. Sijui kama hakimu ambaye atahukumu kesi ya mchungaji Mbarikiwa kwamba atakuwa na neno lolote la kuandika, isipokuwa amesukumwa na shetani. Hakuna hakimu ambaye ana roho ya ubinadamu, ambaye ana roho ya kimungu ndani yake, ambaye anaweza akaandika mambo ya kinyume na uhalisia wa mambo yalivyo. Kwa sababu haiwezekani mtu ana vyeti mikononi, mtu ana cheti mikononi anakuonesha kwamba hapa tulikubaliwa, hapa yalienda hivi, hapa yalifanyika hivi, lakini uje kusema kwamba iwe fundisho kwa watu wengine. Sasa ni kitu ambacho akieleweki. Tunajiuliza kwamba inawezekana kuna mahakimu ambao pia wako ndani ya ngazi ya serikali ambao hawafanyi kwa haki au wanafanya kwa kulambishwa asali. Lakini tunakuja kusema
Mbarikiwa ametenda neno gani la kustahili kukaa gerezani kwa miaka mitatu. Tusome hii Matendo ya Mitume sura ya 26 kuanzia huu mstari wa kwanza. Agripa akamwambia Paulo, unaruhusa kusema maneno yako. Ndipo Paulo akanyosha mkono wake akajitetea. Najiona nafsi yangu kuwa na heri, ee mfalme Agripa, kwa kuwa nitajitetea mbele yako leo katika mambo yale yote niliyoshtakiwa na Wayahudi, hasa kwa sababu wewe unajua sana desturi na maswali yote walio nayo Wayahudi. Kwa sababu hiyo nakuomba unisikilize kwa uvumilivu, kwa maana Wayahudi wote wanajua maisha yangu tangu ujana wangu, yalivyokuwa tangu mwanzo katika taifa langu huko Yerusalemu. Hata hivyo, na mchungaji Mbarikiwa tunajua maisha yake, ameweka wazi maisha yake tangu akiwa kijana, ameweka maisha yake hadharani, kila mtu anamjua, hakuna mtu ambaye hamjui Mbarikiwa, mtu ambaye amechukua wakati wake, amechukua muda wake kufuatilia kazi za mchungaji Mbarikiwa, bila shaka anamjua vilivyo. Hata mimi ninayeongea hapa ninamjua vizuri mchungaji Mbarikiwa, kwa sababu ni mchungaji ambaye hana siri, pamoja na kesi walizomfungulia, vyote ameviweka hadharani na kila mtu anajua kila kinachoendelea. Mchungaji Mbarikiwa tunamjua tangu ameanza kuimba kule Tenzi, hata tangu hajaokoka. Tunajua historia yake, tunajua maisha yake, tunajua hatua zake. Hata nyimbo alizozimba zimeweza kuzunguka dunia nzima. Bila shaka waliokuwa wakisikiliza tenzi zake ambazo alikuwa anazimba, bila shaka walikuwa wanabarikiwa sana. Na mimi ni miongoni mwao hao ambao walikuwa wanabarikiwa na nyimbo za mchungaji huyo. Tunauliza, ni neno gani ambalo mchungaji Mbarikiwa ameitenda la kustahili kukaa gerezani kwa miaka mitatu? Kwa ufahamu wetu hatuoni ni jambo gani ambalo mnaweza mkasema kuwa linastahili kumfanya akae gerezani. Jambo gani ambalo amelifanya ambalo aruhusiwi hata kupewa faini? Kwa sababu kwenye hukumu yake akupewa hata ruhusa ya kupewa faini, akupewa faini kwenye hukumu yake. Ndio jambo ambalo linashangaza. Bila shaka tukaona kuwa nyuma ya kesi hiyo kulikuweko na mkono wa mtu. Lakini tunakuja kutoa wito kwamba kwenye hukumu hii ya tarehe 12 mwezi wa pili, ndani ya siku 4, tunaomba serikali, tunaomba Rais Samia, tunaomba mahakama, tunaomba hakimu ambaye atasimama kwenye kesi hii aweze kuamua kwa haki. Kwa sababu tunavyoona mchungaji Mbarikiwa hana kosa, hana hatia ya kukaa gerezani miaka yote hii mitatu ambayo amehukumiwa. Hatuoni kwamba alistahili kukata miezi hii yote aliyokaa gerezani. Hakutakiwa kukaa gerezani mchungaji Mbarikiwa. Bila shaka kila mtu anamjua, alihukumiwa kibabe, alifungwa kibabe, aliwekwa kibabe kwa mabavu. Sisi tunaona kwamba alifungwa kwa mabavu. Hivyo tunatoa wito kwamba siku hii ya hukumu ya rufaa ambayo ni tarehe 12, tunaomba hukumu ikaweze kutolewa kwa haki. Na wenye haki wote mlioko hapo mkoa wa Mbeya, tunaomba jitokezeni. Wote mlio mkoa wa Mbeya, jitokezeni mfike mahakama kuu ya Mbeya kwa ajili ya kusikiliza hukumu ya mchungaji wetu Mbarikiwa Mwakipesile. Hongera kwa ambaye umenisikiliza na ambaye utachukua nauli yako na kufika mahakama kuu ya Mbeya. Neema Yesu iwe pamoja nawe. Tunaamini Mungu siku hiyo ataweza kudhihirika. Tunaamini haki itatawala. Tunaamini mwenye haki atashinda. Tunaamini akiwepo hakimu ambaye hakusukumwa, hakuwekwa na wabaya wa mchungaji Mbarikiwa.